Assalamu alaikum. Matumizi ya dawa za kutibu matatizo ya vidonda vya tumbo. Matumizi ya dawa ya matatizo ya kutibu vidonda vya nini? Vya tumbo. Ugonjwa wa vidonda vya tumbo limekuwa ni ugonjwa sugu na ni miongoni katika magonjwa hatari sana. Yana sifa kuu mbili kuwa hatari. Sifa yake moja ya kwanza kuwa hatari sana ni ugonjwa ambao unapelekea mtu kupata kansa. Ni ugonjwa ambao unapelekea mtu kupata kansa ya tumbo, kansa ya utumbo. Lakini pia ni ugonjwa ambao unapelekea mgonjwa kushindwa kupona magonjwa mengine mengi. Mgonjwa anaokuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo mara nyingi anakuwa anashindwa kupona magonjwa mengine pia yale ambayo si vidonda vya tumbo. Uwepo wa vidonda vya tumbo mwilini huwa una tabia au hali ya kuua nguvu za dawa mbalimbali. Na ushahidi ni kwamba chunguza wagonjwa wengi wa vidonda vya tumbo washatumia dawa nyingi, ima za nguvu za kiume, ima za bawasiri, ima ni za tezi dume, ima ni za moyo, ima za nini. Kuna dawa mbalimbali nyingi washazitumia lakini wamekuwa hawapati matokeo yaliyokuwa ni chanya. Kwa hiyo vidonda vya tumbo ni miongoni mwa sababu kubwa sana ambayo inapelekea mtu kushindwa kupona magonjwa mengineyo. Kwa hiyo mtu anatakiwa kutibu vidonda vya tumbo. Lakini mbaya zaidi, vidonda vya tumbo ni ugonjwa ambao mtu anaweza akakabili akaishi nao kwa mazoea, lakini hatari yake ni kwamba mwisho wa siku huwa anapata matatizo makali kama kutoboka kwa utumbo, kupata kidonda kwenye tumbo mpaka kupata kansa. Ukasikia mtu akakata kuwekea utumbo wa plastiki, sijui akafanyaje. Asili yake ni kwa vidonda vimekuwa vya muda mrefu, mtu ana vidonda miaka 20, miaka 10 na kuendelea. Kwa vidonda vya tumbo ni kitu hatari. Kwa hiyo nahimiza watu washughulikie sana vidonda vya tumbo katika kuvitibu, wasivile na wasiwe navyo. Na kuna vidonda vya tumbo ambao kila mtu vinabadilika, kwa sababu kuna wengine katika jamii mtu anaamini kwamba mtu mwenye vidonda vya tumbo ni mtu ambaye hawezi kutumia maharage au hawezi kutumia ndimu au pilipili. Kwa mimi sina vidonda vya tumbo, kwa sababu mbona maharage nakula, mbona ndimu natumia, mbona pilipili natumia. Watu hao ndio wameamini kwamba vidonda vya tumbo tu ukishakuwa hivyo vitu hauwezi. Unaweza kuwa na vidonda vya tumbo na hivyo vitu ukawa umekula, isipokuwa sasa kama endapo ukiona umefika stage hiyo, maana hiyo ndio stage mbaya sasa. Kwa ukiona mpaka umefika ile stage ya kupata maumivu, inamaanisha ni ule ute katika kuta za tumbo umeisha kabisa. Kwa kiasi kwamba vile vitu ambavyo bila form kama ya asidiki, kama hiyo limao, pilipili, maharage na vinginevyo, kwa vinakwenda kugusa katika sehemu ambayo hakuna ute, ndipo kunapopelekea kupatwa na maumivu kama hayo unayasikia. Lakini kabla ya hapo vidonda mtu anakuwa navyo. Kwa kula maharage pilipili na ndimu si sababu ya kusema kwamba hauna vidonda. Isipokuwa nini kitakujulisha kama unavyo au hakuna, ni kwenda hospitalini kupima. Utapima hospitalini, watakupa majibu kama una vile vidonda ambavyo vina asili ya bakteria H. pylori, au kama una vidonda vile vina asili ya wingi wa asidi, mtu anakuwa na asidi nyingi, ndio vile vya gesi, au kama una vile vidonda vina asili ya mchubuko, kwa maana ushachubuka. Hospitalini ukienda kupima watakufahamisha hilo jambo, na tunakushauri uende katika hospitali kubwa. Uende ima kwenye hospitali ya serikali kubwa au uende hospitali binafsi, lakini ni hospitali kubwa ambayo inafahamika, hii ni hospitali kubwa. Sasa hapa tunazungumzia wateja ambao tayari wana matatizo ya vidonda vya tumbo. Tunakushauri usitumie dawa hizi endapo kama hujapima kwa kujithibitisha kama una vidonda vya tumbo. Kwa pima, uwe na uhakika na chati chako umeandikiwa pale positive una vidonda vya tumbo, ndio uanze kutumia dawa hizi. Mara nyingi dawa zinakuwa ziko ngapi hapo? Zinakuwa ziko 4, kuna muda mwingine tunazitoa 3 kulingana na mtu anapotueleza vidonda vyake. Sometimes dawa zinakuwa ziko 4, sometimes dawa zinakuwa ziko 3, kuna muda mwingine zinakuwa ziko 2. Kwa hiyo unaweza kupewa dawa 2, ima unaweza kupewa dawa 3, ima unaweza kupewa dawa 4. Sawa? Sasa hapa ndatoa matumizi ya dawa zote kiujumla kulingana na vile ulivyopewa pamoja na majina ya dawa. Kwa hiyo utaanza kutumia dawa namba 1 inaitwa Clean Master. Clean Master utaitumia dawa hiyo kwa kunywa kwenye maji ya moto kijiko kidogo kutwa mara 2 kwa siku, asubuhi na jioni.
lakini kama utakuwa umebanwa na kazi, umetingwa ule muda wa asubuhi na ukosa kupata maji ya moto na kuwa umeshughulika, utakunywa kutwa mara moja tu kwa siku, muda baada ya kuwa umetoka kazini tu. Kama ukinywa kutwa mara mbili, ni kijiko kidogo kutwa mara mbili asubuhi na jioni. Ukinywa mara moja, unakunywa kijiko kikubwa muda baada ya kutoka kazini au kwenye mishughuliko au kwenye mihangaiko. Kwa utakunywa dawa hiyo, na utatumia dawa hiyo peke yake bila kutumia dawa nyingine yoyote mpaka dawa hiyo itapokuwa imekwisha kabisa. Kazi ya dawa hiyo inasaidia katika kuondoa zile gesi, kuondoa zile sumu mwilini, kuondoa zile takataka ambazo zilipelekea mpaka hiyo reaction kufikia ukubwa huo ikafanyika ukapata vidonda vya tumbo. Baada ya kumemaliza kutumia dawa hiyo Clean Master, utaendelea katika kutumia dawa ya pili. Na dawa ya pili hapa inaitwa senemeni. Kwa Kiswahili kabisa senemeni. Senemeni kwa Kiswahili kabisa senemeni. Hii dawa inaitwa senemeni. Na hii dawa asili yake ni mdalasini wa India. Asili yake ni mdalasini wa India kwa sehemu kubwa, na dawa nyinginezo, lakini sehemu kubwa ni mdalasini wa India. Kwa ndo maana jina lake senemeni, asili yake tulitoa kwenye Kiingereza tukalifanya kuwa tukalitamka kwa Kiswahili, ili asili yake ni jina la Kiingereza. Kwa hiyo utachukua dawa hiyo ambayo ni ya unga, hiyo dawa yako ya unga hiyo, utaichukua dawa yako yote hiyo ya unga, utaichanganya na asali lita moja. Hiyo dawa yako itakuwa imekamilika vizuri baada ya kuchanganya na asali lita moja. Dawa hiyo sasa utakuwa unatumia kutwa mara moja tu kwa siku, na ni kila siku asubuhi kabla haujala chakula aina yoyote, kila siku asubuhi. Je, utakuwa unatumiaje? Utakuwa unatumia kama ifuatavyo. Utakuwa unachukua yai moja la kienyeji, unalivunja, unatia kwenye kikombe, kisha baada ya hapo unachukua dawa yako hii ambayo umeshachanganya na asali vijiko vikubwa viwili vilivyojaa vizuri, unatia kwenye kikombe, unachanganya kwa pamoja, unakunywa asubuhi kabla haujala chochote. Kazi hii dawa inasaidia katika kurudisha ule utelezi, kusaidia kurudisha ule utelezi ambao umeondoka katika kuta za tumbo, ikapelekea mtu kuanza kupata michubuko au ikapelekea mtu kupata maumivu makali. Kwa hiyo utakuwa unatumia dawa hiyo. Na kipindi unatumia dawa hiyo sasa kwa asubuhi, usiku wake utaendelea kutumia dawa namba tatu. Dawa namba tatu inaitwa mafuta meusi. Kuna dawa ambayo kifunua kwa ndani, unaiona pale na weusi kama mafuta meusi. Asili yake imetokana na kifuu cha nazi. Kwa hiyo ni mafuta meusi. Kwa yale mafuta yako meusi, utakuwa unachukua usiku kijiko kimoja, unachota kijiko kimoja kikubwa, unaweka kwenye kikombe chako cha kikombe safi, kisha unamimina uji mwepesi, unakoroga vizuri. Ukishakoroga vizuri, unakunywa usiku wakati wa kulala. Kwa asubuhi utakuwa unatumia ile dawa ya senemeni pamoja na mayai, usiku unatumia mafuta meusi pamoja na uji mwepesi usiokuwa mzito. Kwa utatumia dawa hizo mbili peke yake mpaka uhakikishe dawa hizo mbili zimekwisha, kwa maana zimeisha kabisa. Baada ya kumaliza dawa hizo mbili kuwa zimekwisha na zimeisha kabisa, unatakiwa uende hospitalini. Ukapime vidonda vya tumbo, na baada hapo utapima vidonda vya tumbo, utapewa cheti, utatutumia cheti chako. Mara nyingi kwa research ambayo tumefanya kwa wateja wetu kama 50 wa mwanzo, wote 99% wanakuwa wamepona kabisa vidonda. Kwa na hapo utakuwa unaleta mrejesho mzuri, na baada ya hapo sasa tunamalizia dawa ya mwisho inaitwa msongola. Kwa hapo utakuwa unamalizia dawa yako ya mwisho inaitwa msongola. Ni dawa ya msongola, utakuwa unachukua maji ya moto yaliyochemka, unaweka kijiko kidogo, unakunywa kutwa mara mbili asubuhi na jioni. Maji ya moto yaliyochemka ujazo wa glasi moja na kijiko kidogo cha dawa, unakoroga kwa muda wa dakika moja au dakika mbili, kisha baada ya hapo unakunywa dawa yote pamoja na machicha kutwa mara mbili asubuhi na jioni. Kwa hiyo hiyo ni tiba na ni kiboko ya masuala ya vidonda vya tumbo. Hata vile vile ushindikanika vikabakia kuwa vinataka kuwa vidonda ndugu jamaa na marafiki.
kwa hiyo Mwenyezi Mungu inakuwa vinapona kabisa, na tumeshatibu wagonjwa wengi wenye vidonda na wamekuwa wenye kupona kabisa. Asikudanganye mtu vidonda vya tumbo ukatumia dawa dalili zikaondoka kwa umepona. Hapana, hapo inakuwa vimepungua makali, au kwa lugha nyingine vimepozwa. Kuna dawa za kupoza, watu wengi wanauziwa sana dawa za kupoza. Ndio maana wengi washangaika wanasema kwamba je, kuna dawa za vidonda vya tumbo? Ah, vidonda vya tumbo hakuna, sababu nishatumia dawa nyingi. Hizo ni dawa za kupoza. Ili kuweza kujua kama umepona vidonda vya tumbo, unatakiwa urudi tena hospitalini pale ulipopimwa ukaambiwa una vidonda vya tumbo, upime tena, afu taambiwa una vidonda umepona hauna. Lakini kiambiwa unavyo manake unavyo. Kwa hiyo inawezekana vidonda vikapoa na maumivu kwa usisikii. Haimaanishi kama hapo ushapona vidonda. Ni kama mgonjwa kuendelea vizuri akiwa hajapona, maskini kidogo leo afadhali endelea vizuri. Haimaanishi kama kapona. Ili kuweza kupona ni kuthibitisha katika uponaji wako zile dalili zimeondoka, lakini pamoja na hayo umejithibitisha kwa kupima hospitalini ukapewa cheti kwamba wewe ni negative. Hauna vidonda vya tumbo tena. Kwa hapo sasa utakuwa uko free, na itakulazimu sasa kama una matibabu mengine unataka kufanya uyafanye, na kama una matibabu mengine basi kujichunga vile visababishi, vile vipelekezi vilivyopelekea wewe kupatwa na vidonda, usividiriki tena na usivifanye tena, ili kuweza kujiepusha na swala zima la vidonda vya tumbo. Dawa ziko nne: Clean Master, Senemeni, mafuta meusi pamoja na Msongola. Una swali lolote unataka kuuliza? Swali hakuna lolote, na matumizi yameeleweka vizuri. Jamani, hii ndio dawa namba moja ya vidonda vya tumbo. Kama si barani Afrika basi itakuwa ni duniani. Sasa. Kwa sababu tuna shuhuda nyingi za vieti, sio kama za maneno tu za kusema kwamba mgonjwa kapona. Yeye mwenyewe analizika kwamba dalili hana, na sisi hatulizike kutuambia dalili yana. Tunamwambia japokuwa unasema dalili hauna, nenda hospitalini kapime. Na imetuchukulia muda mrefu kufanya research hii kukamilika na kuandaa dawa hii yenye sifa kama hii. Sijamalizia katika yale mafuta meusi. Kazi yale mafuta meusi ni kutibu yale majeraha, makovu na vile vidonda vilivyotokana na vidonda vya tumbo. Ima kutokana na asidi au bakteria. Zote tumezifanyaje? Tumezielezea. Na kazi ya Msongola ni kuja kusawazisha, kuliweka lile tumbo kuli katika hali ya msawazo, kuwa sawa kama ulivyozaliwa kuwa mpya. Kwa maana wateja wetu vidonda vya tumbo sasa hivi wanakula kuku kwa mrija. Na baada ya kumaliza dawa hizi wanakuwa unakuwa una uwezo tena wa kuanza kutumia maharage, pilipili, ndimu, vile ambavyo ulikuwa hauli. Na masharti ni kwamba kipindi unatumia dawa hizi usitumie vile ambavyo unataka kutumia mpaka upone. Kwa maana kwamba usitumie dawa pamoja na kisababishi. Kwa sababu ulikuwa ukinywa soda unapata maumivu, ukila nyanya unapata maumivu, ulikuwa ukinywa dona unapata maumivu, maharage, pilipili, ndimu unapata maumivu. Hivyo ni visababishi, vinasababishia pia kupata maumivu. Kipindi unatumia dawa usitumie hivyo visababishi mpaka upone. Alafu ndio una testi mitambo. Usimamie hapo.